kutuongoza kulingana na mapenzi yako. Pokea sifa, pokea utukufu, zote ni zako asubuhi ya leo, na utuongoze kulingana na mapenzi yako. Asante Bwana. Wacheni na tuombe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni tusimame tuweze kuomba, ndiposa tuweze kuendelea na mbele tukiwa tumejikabidhi mikononi mwa Bwana. Simameni tuombe, kila mmoja tuweze kumshukuru Bwana wetu. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru na tunakuinua asubuhi ya leo. Asante Bwana wa mabwana, ni kwa sababu umetulinda wiki mzima Bwana. Tuna jambo la kusema, uinuliwe na hata uabudiwe. Siku ya leo twasema ni asante kila mmoja Jehova. Ni kwa sababu wakati tuliwashana wiki mzima, siku hizo zote umetulinda, umetuokoa, umetusaidia na mambo ya muovu shetani. Ndiposa tunasema ni asante, ni kwa sababu shetani hakutuona wiki mzima. Na hata wakati huu tunaomba aondoke kwetu Jehova Jire, atuondokee Jehova El Shaddai, asije akatuona wakati Jehova Nisi tunakuja kwa nyumba lako. Twasema ni asante, ni kwa sababu wewe upo pamoja nasi. Twasema ni asante, ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Wakati huu na dakika hii twajikabidhi mikononi mwako, tukisema wote ataingia na hili mlango uweze kumsaidia, uweze kumbariki. Na tunajua ya kwamba tuko na mashida mbalimbali, lakini ukiwa pamoja nasi najua kwamba utapitia mahali pale na utatusaidia, kwa sababu wewe ni baba yetu. Asante Bwana wa mabwana, asante Jehova. Pokea sifa na utukufu ni zako. Ni asante, ni kwa sababu siku ya leo twasema wewe uinuliwe na hata uabudiwe. Twasema wewe ndiye Ebeneza, uli atasimama siku ya leo aweze kutuongoza mahali hapa, ukaweza kumshika mkono, ukaweza kusimama na yeye wakati wa asubuhi. Jehova Mungu wangu na baba yangu, kuna neno itawachiliwa mahali hapa. Naomba Roho wako Mtakatifu akasimama na mwenye ule atatupatia neno, ndiposa Jehova Jire iweze kuingia kwa mioyo yetu, ikatekeleze wajibu wako Jehova, nalo jina lako litazidi kuinuliwa. Ni asante Bwana wa mabwana. Wakati wa main service kuna watu watakuja kuongoza mahali hapa, twakuomba Roho wako Mtakatifu akaweza kusimama pamoja nao, akaweza kusimama pamoja na yeye, akatuongoza kulingana na mapenzi yako. Wakati wa neno Jehova tumejiwachilia mikononi mwako, tukisema Mungu wangu na baba yangu, neno lako ni panga ukatao kuwili. Wacha Mungu wangu na baba yangu ukaweza kutusaidia, uli atatupatia neno Jehova, tuweze kuishika na tusonge pamoja na hiyo neno. Na ninajua kwamba itatusaidia, ni kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Pokea sifa, pokea utukufu, zote ni zako. Kuna watu wako manyumbani Bwana wa mabwana, na wanataka kukuja mahali hapa, ukaweza kuwasaidia kufika mahali hapa, tukianza tuweze kuanza pamoja nao, na ukimaliza hayo sifa na utukufu itakurudia. Asante Bwana, asante Jehova. Pokea sifa, pokea utukufu, zote ni zako. Kuna watoto wetu wanapitia magumu kwa sababu ya magonjwa. Asante Jehova, ni kwa sababu Yesu ulitandikwa msalabani, ni kwa sababu ya magonjwa yetu. Kwa hivyo twasema ni asante, ni kwa sababu utatuponyea watoto wetu, ni kwa sababu ni watoto wako. Nalo sifa na utukufu zote zitakurudia, ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Twajiwachilia mikononi mwako wakati huu tunapoenda kuanza, uanze pamoja nasi. Tukimalizia Jehova, umalizie pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba na hata tumeshukuru. Amen, amen, amen.
Asante Bwana, uinuliwe na hata uabudiwe. Ni kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Jehova na hakuna mwingine kama wewe, Jehova Jire. Asante Bwana.
ningekuwa wapi mimi kama sio wewe? Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na neema tele. Umejawa na rehema, na neema tele. Umejawa na rehema, na neema tele. Angalia Bwana, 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 angalia Baba, angalia Bwana, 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 angalia Baba, angalia Bwana, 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 angalia Bwana. Jina la Yesu Kristo, ninakushukuru nikisema wewe ni Bwana. Ninasema ya kwamba unaweza Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye mkuu Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu Jehova.
Wewe ni Mungu ambaye unaweza, wewe ni Mungu ambaye unatenda, wewe ni Mungu ambaye unakomboa Bwana. Katika jina la Yesu, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kupewa sifa, unastahili kuhimidiwa. Ukiwa kwa kiti cha enzi, makerubi maserafi wanakuinua. Katika jina la Yesu, pokea sifa Bwana mabwana. Ukiwa kwa kiti cha enzi, makerubi maserafi wanakuinua Bwana mabwana. Wewe ni wa ajabu Jehova, wewe ni wa kushangaza Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayebariki, wewe ni Mungu waye. Kama sio wewe Bwana, tungalikuwa wapi? Kama sio wewe Bwana, tungeliitwa nani Baba? Kama sio wewe Jehova, tungefananishwa na nani? Bwana wa mabwana unaweza. Hii asubuhi ya leo kwa ibada Bwana, wacha mkono wako ukanene mbele za Bwana, wacha mkono wako ukatangulie Baba, ukanguze Jehova Jire, ukatamalaki Bwana, ukaachilie neema yako, ukaachilie nguvu zako Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa kushangaza. Tawala Bwana mabwana, wacha ukatawale siku hii, wacha ukatawale sekunde hii Bwana, wacha ukatawale na kufungua, wacha ukatawale na kuweka huru Bwana, wacha breakthrough yako, wacha nguvu zako Baba zikatangulie Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme wa wafalme, neema yako Bwana ikatoshe meneza, ukitawala Bwana, ukinguza meneza Bwana, ushindi wako Jehova Jire, tukapate kushinda Baba, tukapate kuona uwepo wako. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe unaweza Jehova. Wacha neema yako, wacha nuru yako Bwana ikatawale Baba, wacha breakthrough yako na revelation Bwana ikashuke mahala hapa, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Bwana, hakuna kama wewe, hakuna mkuu kama wewe. Hii mjadala ya leo, wacha ukatunguze, wacha ukapenye Bwana mabwana. Kama sio mkono wako, tungalikuwa wapi Bwana? Kama sio mkono wako, tungeliitwa nani? Kama sio mkono wako, tungefananishwa na nani? Hii asubuhi ya leo, shuka kwa ibada Bwana, wacha nguvu zako ebeneza zikaonekane mahali hapa, hata kwa watoto wako Bwana, hata kwa shirika ebeneza, hata kwa wanarika Jehova Jire, wacha ukanguse Bwana, roho wako ebeneza akatamalaki Bwana, ukuu wako Simba wa Yuda ukatembee Mwana wa Mungu. Ni wewe tu pekee uiminiwe na utukuzwe kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikatangulia Bwana, mahali tusipofika ukavike meneza, mahali tusipokanyanga ukakanyange Bwana, mahali tusipoweka huru ukatuwezeshe Bwana, maana ni wewe tu, hakuna kama wewe. Wingu lako Bwana likashuke meneza, ukapenye Mwana wa Mungu, maana wewe ni wa ajabu, hakuna mwingine kama wewe. Unaweza, unaweza. Hii asubuhi ya leo, tunguze Baba yangu, tuweke huru Jehova Jire, ondoa machozi Bwana, kwa maana unaweza. Jinsi machozi yetu ni wewe tu Bwana mabwana, ambaye unaweza, unayetosha Baba yangu, unaweza, unaweza. Asubuhi Jehova Jire, unapunguza wengine, wacha ukatunguze Bwana, unapunguza wakanisa wengine, wacha ukanguse Bwana, hata watumishi wako, wacha ukanguse Bwana, mkono wako wa kuume ukanene beneza, nguvu zako Bwana zikatangulie Bwana, maana unaweza. Jidhihirishe Baba, maana unaweza, hakuna kama wewe. Hiyo mazani yako unaweza Bwana, unaweza Mfalme, unaweza tegemeo. Tangulia Baba yangu, maana ni wenye kimbilio, nani kama wewe? Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa kushangaza, wewe ni Mungu wa kuinua. Wacha ukuu wako Bwana ukanene Jehova Jire, ukatende Bwana mabwana, uwepo wako Bwana tukaka ndani yake kwa jina la Yesu, tukazidi kuona Bwana mabwana.
katika jina la Yesu. Ni wewe wa ajabu Bwana, ni wewe wa ajabu Jehova Jire. Wacha tukakufikia Yesu, wacha tukakufikia Mfalme, ili uketipo Bwana, tukaketi na wewe Bwana, katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana tu, hakuna mwingine kama wewe. Ukuu wako Yesu Kristo ukanene, maana unatosha. Ukasema ya kwamba hautatuacha kama yatima, hautatuacha kama wajane, maana pamoja nasi. Ukatuahidi ya kwamba utatuma Roho Mtakatifu atakayekaa ndani yetu. Hii asubuhi ya leo, wacha Roho wako Mtakatifu akandumu ndani ya nafsi zetu, akandumu ndani yetu, akatuelekeze zaidi sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Baba, hakuna kama wewe. Wewe ndiwe njia, wewe ndiwe ukweli, wewe ndiwe uhai. Asubuhi ya leo Bwana, mkono wako Jehova ukaonekane mahali hapa, nguvu zako Jehova zikaonekane, mwana wa Mungu, hata kwa walio njiani Bwana, ukuu wako ukaonekane, katika jina la Yesu. Uwepo wako Baba yangu ikaonekane Jehova Nisi, katika jina la Yesu. Unaweza Bwana wa mabwana, unatosha Simba wa Yuda. Wacha msingi wako ukazidi kuonekana Bwana, ukazidi kuinua wengi. Msingi wako haya madhabahu Bwana, ukazidi kupenya Bwana, ukazidi kuponya, ukazidi kubariki, katika jina la Yesu. Unaweza Bwana mabwana, ukameneza Bwana, gusa mioyo yetu Bwana, ondoa kilio Baba yetu, tupanguze machozi Bwana, maana ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa kushangaza Bwana. Tangulia Jehova Jire, tangulia mwana wa Mungu, tangulia, maana unatenda. Tangulia Jehova Jire, kama sio mkono wako Bwana, hatungekuwa mahali hapa. Wewe ni wa miujiza, wewe unatenda Bwana, wewe ni wa ajabu Yesu. Wacha tukazidi kukuona, wacha tukazidi kuona ukuu wako, ufufuo wako Bwana ukawe juu ya nafsi zetu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Bwana, tuseme nini Bwana, tuseme nini Jehova Jire, ila tukukutukuza. Tuseme nini Jehova, ila tukukuabudu. Tuseme nini Jehova, ila tukukuhimidi. Tembea Jehova, maana unaweza tu, maana unatosha Bwana mabwana, maana unainua Yesu Kristo. Wacha mkono wako Bwana, ukuu wako Yesu Kristo ukazidi kushuka Bwana, ukazidi kutenda menesa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Bwana tukandumu ndani yake, tukandumu ndani yake Bwana. Uweponi mwako Bwana mabwana, tukakaa ndani yake Jehova, tukakaa ndani yake Simba wa Yuda, maana unaweza Baba, maana unatosha Bwana, maana unatosha kimbilio, maana unautosha Simba wa Yuda. Wewe ni muweza wa waweza, wewe ni Simba wa Yuda Bwana. Wewe unatenda Jehova, wewe unainua Bwana, ukiwa kwa kiti cha enzi. Shuka mahali hapa Bwana, siku ya leo tukakuone, siku ya leo tukaone uwepo wako, siku ya leo tukaone ushindi wako, siku ya leo tukaone mkono wako, siku ya leo tukaone ukuu wako. Baba yetu uliye mbinguni, wacha neema yako Bwana, mkono wako wa kuume ukaonekane Ebeneza, ukaonekane Mfalme, ukaonekane kimbilio, ukaonekane muweza wa yote. Tutembelee Bwana, tutembelee Jehova, tutembelee kimbilio, tutembelee muweza wa yote, tutembelee Jehova, maana ni wewe pekee, ni wewe pekee Bwana, ni wewe pekee Jehova, ni wewe pekee wa kuhimidiwa. Gusa mioyo yetu Bwana, gusa mioyo ya watoto wako, gusa mioyo ya wazee,
gusa mioyo ya hawa na wamama, gusa mioyo ya wanarika, gusa mioyo ya hawa changa Bwana, maana unatenda, maana unaweza Bwana. Uweponi mwako wakadumu milele na milele. Oh my Father, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu wa ajabu, ni wewe wa kushangaza. Tembea Bwana, tembea Jehova Jireh, your revelation Bwana, ikazidi kudumu, ikazidi kuonekana, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo tunaanguka chini Bwana, ili uzidi kuabudiwa. Tunaanguka chini Bwana, na wewe uinuliwe, maana ni wewe Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna mkuu kama wewe Bwana, hakuna aliye na uwezo kama wewe, hakuna aliye na nguvu kama zako, hakuna mwingine kama wewe. Yesu unatosha, Yesu unatosha. Kupitia mapigo yako msalabani ulimaliza yote. Kupitia mapigo yako msalabani ulimaliza vilio, ulimaliza magonjwa, ulimaliza vizuizi, ulimaliza maangano, ulimaliza mambo ya kale. Kupitia damu yako msalabani, wacha ikaoperate leo hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Bwana, wacha nuru yako ikatuongoze Bwana, wacha nuru yako ikatembee nasi siku zote za maisha yetu. Ni wewe tu wa ajabu. Tupe hekima na busara ya kuzidi kutofautanisha, ya kuzidi kujua mengi, ya kuzidi kujua yaliyo mazuri na yaliyo maovu, maana wewe ni Ebeneza Bwana. Katika jina la Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Unaweza na unaweza, unastahili Bwana. Oh my God, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni kimbilio Jehova. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, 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 unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa.
Pokea sifa, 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 pokea sifa. Asante Bwana, pokea sifa. Baba wetu twasema pokea sifa. Pokea sifa Adonai. Pokea sifa Baba yetu. Yote ni yako Jehova Jire. Sifa zote ni zako Mwokozi. Majina zote mazuri ni zako Jehova. Kwa hivyo tunapoanza siku ya leo tunasema upokee sifa. Unaitwa Jehova Jire. Unaitwa Jehova Nisi. Unaitwa Jehova Rafa. Unaitwa Adonai. Kwa hivyo pokea sifa. Ni kwa sababu wewe ni zako. Ni asante Bwana wa mabwana. Mahali tumefika Baba yetu, tunastahili kusema upokee sifa. Ni kwa sababu ni zako. Asante Bwana wa mabwana. Ni asante Mwokozi. Ni asante Yesu Bwana wa Mungu. Ni kwa sababu umetupenda tukawa mahali hapa. Asante Yesu. Ni asante Bwana wa majeshi. Wakati huu tukiwa kwa ajili hiyo ya maombi na kuabudu Bwana, tunaomba mama yetu kuja mahali hapa uweze kutuongoza na maombi, uweze kutuombea tuweze kuwa sawa. Asante Dadi, ni kwa sababu umejitolea. Umejitolea kutuongoza. Asante Bwana. Umetupatia Dadi Yesu Bwana wa Mungu ambaye tunakuja kulilia kwa kifua yake. Kwa hivyo pokea sifa, ni kwa sababu ni zako. Asante Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru siku ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya nafasi hili. Oh yes. Ambapo Bwana umetupa ili tukaweza kuwa katika ndani ya nyumba lako. Hakika wiki nzima imeisha Bwana. Hakika tumekuja ili tuweze kukushukuru kwa yale matendo mema uliyotutendea. Ya kwamba umekuwa nasi katika kila kazi tulizozifanya. Tumekuona katika ndani ya nyumba zetu Bwana. Tumekuona katika mahali tunapofanya kazi. Nasi siku ya leo tumekusanyika kwenye ili ukumbi Bwana. Tuseme ya kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kuzanyika ili Bwana tuweze kusema umekuwa mwema. Kwa hivyo Bwana tunaomba ya kwamba tunapoanza siku hii ya leo, ya kwamba kila jambo utakalolitenda katika mahali hapa Bwana, tunakuhitaji mfalme mwema. Tunakuhitaji Baba yetu. Tunakuhitaji ukanena na mioyo yetu. Tunahitaji tunapokuabudu na katika kuleta sifa kwako Bwana. Bwana Baba yetu katutegea sikio lako. Sikia kilio chetu mfalme. Sikia kile Bwana tunayohitaji. Na ili Bwana tutakapokuja kutamatisha Bwana, tutasema tumekuona.
Hivyo ni asante kwa sababu ya waibaji, ni asante kwa sababu ya kila mmoja atakayesimama kwenye haya madhabahu. Toba Bwana ukamshukia katika uwepo wako Bwana, na ili heshima zote na utukufu wote ni wako Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pigieni baba yetu makofi mazuri. Pigieni baba makofi. Mupigie makofi kama wewe vile unatakavyo kupigiwa. Haleluya. Wakati huu tunaenda kumsifu Bwana, na tutamsifu na nyimbo 2. Ni kwa sababu masaa yetu ni mazuri. Si ni sawa? Karibu waibaji. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Pewe sifa Mungu wetu leo, pewe sifa Bwana wa mabwana, pewe sifa. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ameniona, nimuabudu. Ameniona siku ya leo, amekuona umupe sifa, amekuona. Ametuona tumuabudu, siku ya leo ametuona. ameniona.
amekuona, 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 amekuona. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangwe na vigelegele kwake Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ametuona siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Asante, asante kwake Baba. Ni kwa sababu siku ya leo ametuona. Kwa hivyo siku ya leo tutakaa chini. Tunataka kukaribisha mwenye neno, ule ametubebea neno siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yule amebeba neno la Baba wetu aliye juu mbinguni, ndio tunataka tukaribisha mahali hapa. Andaa mikono yako, andaa mikono yako, upigie neno makofi, piga makofi, shangwe na vigelegele, piga makofi, mpaka neno ifike mahali hapa, mpaka neno ifike mahali hapa. Asante, asante Baba yetu, asante. Bwana asifiwe. Asanteni sana waibaji wetu, kiongozi wetu. Ne Bwana wa majeshi ambariki na mtende mema. Kwa kweli vile tumeiba ya kwamba Bwana ametuona. Siku ya leo tumepatikana. Hata wewe umefika asubuhi ya leo. Bwana wa majeshi akubariki, pia akutende mema, maana kuna neno lako siku ya leo. Asante kijana wetu Haron, kwa sababu ya uongozi wako mwema, mkiwa na kijana wetu mpiga gitaa. Asanteni sana kwa sababu mumekubali kutumika asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu wetu sana kwa sababu ametufikisha mahali hapa asubuhi ya leo akiwa na kusudi. Leo hata ndio tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Bwana, nilikuwa ninamuelezea tunahitaji maombi zaidi. Vile tulikuwa Januari, kila mwezi tunaenda hatua kwa ingine. Wakati tulikuwa pale, wakati tumeingia tumeona vile kunaendelea, nikajua ya kwamba ule roho anaongea ni roho mmoja, hakuna upingamizi hapa. Bwana asifiwe. Hapa hakuna opposition. Haleluya. Pigia Bwana makofi, umwambie hapa hakuna opposition, hakuna pingamizi. Maana watu wakikubaliana jambo wakiwa pamoja, lazima Mungu anatenda, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaweza kukaa kidogo, masaa yetu ni mazuri sana, tusikize tu neno la siku ya leo. Na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mwezi huu au this year maombi ndio itakuwa zaidi na sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Usikue chini, salimia aliye karibu na wewe, mwambie sikiria. Vile tumeanza tusikiria, usikubali wepo uende, endelea kusikilia mpaka tuendelee katika ibada zetu mbili. Bwana asifiwe sana. Mimi sina na mambo mengi sana, niko na neno moja tu ninataka niliongee mahali hapa, na ninajua ya kwamba ukilisika na uombe na hilo neno, Mungu wetu atakuonekania na atakutendea. Na kichwa chake Mungu anakuhitaji sana. Bwana asifiwe. Direta gukwira Ngai ni arakubatara we. Bwana asifiwe. Kama Mungu akuhitaji asubuhi ya leo, hatungekuwa na uimbaji hapa, hatungekuwa na mpiga keyboard. Kwa hivyo mpendwa wangu, nataka nikuambie Jehova aishie milele ako na haja na wewe sana sana this year. Ni kwa sababu anataka kufanya kazi na wewe. Wakati tutakuwa tukiendelea, ambia Bwana niko hapa. Umwambie tu Jehova niko hapa na niko ready kutembea na wewe na kufanya kazi na wewe na kutimiza makusudio yako. Bwana asifiwe. Maana Mungu akiwa juu mbinguni hawezi akaingia mahali hapa ajihubiri, hawezi akajifanyia kitu chochote ila wewe akutumie na ili uweze kumdhihirisha kama yeye ndiye Bwana. Amen. Neno letu liko katika, na ninajua ya kwamba nikisema hivyo wale tulikuwa nao kwa Irene mutalikumbuka haraka sana.
na Mungu amerudisha hili neno. Haleluya. Ninaongea katika kitabu ya Mwanzo 1:26 to 28. Haleluya. Mwanzo chapter 1, tuko Kiabereria. Ukiona Mungu anarudi mwanzo, ni kwa sababu anataka kuanza na wewe, na anataka kutembea na wewe. Haleluya. Na anataka kujidhihirisha ndani yako ili umfanye kazi kuu na kazi ya ajabu ambalo itatisa dunia. Bwana asifiwe. Mungu anataka kujidhihirisha kwako, masida ikikuona inatoroka. Mungu anataka kujidhihirisha kwako ili magonjwa ikikuona inatetemeka. Haleluya. Kwani ni mpaka lini, wapendwa wangu, udhihirisho wa Bwana ukiwa ndani yako? Maana tutaona kuna watu kadhaa Mungu alijidhihirisha kwao na mambo makubwa na mambo ya ajabu yakaweza kutendeka. Siku ya leo labda ninaongea kwa wawili watatu ambalo Bwana atajidhihirisha kwao, afanye kazi nao. Hii kanisa vile lilivyo ijulikane katika hii Rongai. Haleluya. Piga makofi ya Jehova, maana yuko hapa na nasikia. Muambie niko hapa na sina saka na wewe Bwana, ili ukaweza kufikia wengi. Kuna watu wanaweza kukutazama mpendwa, wanapenda Mungu wako. Kuna watu wanaweza kukuona hata wakufuate. Ni vile Bwana ako ndani yako na anawafuta akiwa ndani yako. Kaiwi tuarogosho. Na mkirudi chini, mimi nitaweka, si mnajua sichezaji. Bwana asifiwe. Hatire idhako. Haleluya. Uhorore moigura na mato. Na mukiona hoti wa Jehova ni aria mari hau kabere. Uhorore moigure na mato na makiona hoti wa Jehova matiagunekire mekire oria motwerireirie motikana nywe Maria jeraine kana monywe mae makwaraha githima kia mohe rega wa Juda Morita wa Daudi nigetharokaga maeme. Ninaongea kuhusu kisima, na kisima ndio hiki kiko hapa. Tumeiba tunasema ya kwamba kinachepuka maji iliyo na uzima. Yani kisima kinachepuka maji ambalo niko na uhai. Kisima kinachepuka hata saa hii. Nikore na githima kanithoyo. Haleluya. Kuna kizima kilia katika hili madhabahu ambalo kinachepuka uponyaji wako. Kuna kizima kinachemuka hata siku ya leo, ni kwa sababu ya maisha yako. Katika kitabu ya Genesis 1:26 to 28, mwe haki. Asante sana, naomba ukaweza kutusomea. Genesis chapter 1 verse 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 29. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Amen. Bwana majeshi akubariki sana. Amen. Neno letu katika huo mstari wa 26 nasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitabacho juu ya nchi. Niko hapa mpendo wangu. Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Mungu amekuumba mpendo wangu kwa mfano wake. Wewe ni Mungu mdogo. Mungu amekuumba kwa mfano wake ili uweze kuwa unafanya makusudio ya Mungu. Mungu wakati alipoanza kuumba, ninarudi nyuma kidogo, alikuwa anasema wanyama wakue, akasema na kukue kitu fulani, lakini akatake time wakati wa kuumba mtu. Kwa nini Mungu alikaa wakati ye mwenyewe akasema ya kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu? Mpendo wangu, nataka nikuelezee, Mungu akachukua nafasi, Mungu akakaa chini, Mungu akafikiria kuumba mtu aliye kama mfano wake. Bwana asifiwe. Alikuweka kama mfano wake ni kwa ajili ya nini mpendwa? Wewe hakukuweka kuwa mnyama, wewe hakukuweka kama zebra au lion, hakukuweka kama samaki. Mungu hakukuweka uwe kama umbo au paka. Mungu akakuweka kuwa mtu. Haleluya. Na ndiposa kitabu ya Psalms inasema ya kwamba tumeumbwa kwa hali ya kupendeka sana. Sisi ni watu wa ajabu. Na kama tunaweza kujitambua wapendwa wetu, kama tunaweza kujielewa ile kazi Mungu aliyefanya mwanzo, akakuweka wewe. Bwana asifiwe. Akakuweka wewe. Na wakati alipoumba Adam na Eve, hata wakati walipotoroka wakajipicha Mungu, naona Mungu hakuenda kutafuta wanyama. Mungu alienda kutafuta Adam na Eve, ni kwa sababu ni mfano wake. Bwana asifiwe. Sisi wazazi tuko na watoto, na wacha nikuambie, mtoto wako akipotea, wewe hauendagi kutafuta mtoto wa wenyewe. Hata kama kuna wewe wenyewe amepotea, hauendi kutafuta huyo, unaenda kutafuta wako. Mimi Gethenji wangu nisipomuona hata mahali anafanya kazi akichelewa, huaga ninampigia simu. Na kuna wengine wamepotea, kuna wengine wanachelewa, lakini siwaangalii wale, ninaangalia wangu. Nataka nikuambie siku ya leo, mwezi huu wa pili unakuja kutamasika, unaisha. Mungu akona haja na wewe, maana anakutafuta wewe, na anataka muanze na yeye this year ili aweze kujidhihirisha kwako. Kuna watu wengi sana, kwa sababu ya time zetu hatutasoma. Kuna watu Mungu kwa sababu alikuwa na haja na ule mtu aliumba. Si tunasemaga tumeumbwa kwa tobetoa na njia ya magegania na njia ya kutisa, na sisi ni mfano wa Mungu. Haleluya. Sema mimi ni mfano wa Mungu, na sitakubali kutumika kwa kitu chochote, bali nitatumika kwa Jehova. Mpendwa wangu, kuna time Jehova aliyechukua ni kwa sababu yako. Nataka nikuambie, wewe ni wa maana sana. Na ndiposa unaona mtu akiaga dunia, kuna kuaga na kama husuni. Kama hii husuni tuliyeletewa na kale kasichana ka miaka 8, na si mtu mzima, ni mtoto ambao kalichukuliwa kakarepiwa na anko yake. Alafu kila mtu akitazama mpaka kwa mtandao, unasikia machozi kumwagika, maana huyo ni muumbile wa Mungu. Akona kazi kubwa sana, hata angekuwa naifanya. Siku ya leo mpendwa wangu, ninaona wakati walipotoroka na ili wakajipicha, hiyo yote unajua sitakuelezea. Naona Mungu mwenyewe
tulichukua hatua kwenda kuwatafuta. Ni kwa sababu ni wa maana mbele za Jehova. Bwana asifiwe. Ndirenda gukwira mwari wa ithe witu, wewe wafata muno mbele za huyu Mungu wetu. Lakini kuna wengine hakuliko watumike na Jehova, wanaenda kutumika na njia zingine. Hebu tuangalie mpendwa wetu mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musa. Musa kwa sababu ni muumbile wa Jehova, wakati Mungu aliona wana wake wale aliyeumba vile wanateseka, alitumia mfano wake, akamuita Musa ili akakomboe wana wa Israeli. Kuna neno moja Mungu alivyomwambia Musa. Mungu akamwambia Musa, na wewe Musa utakuwa Mungu kwa Firaoni. Horera Jesu rohe, onakondo horaga rohe. Horera Jesu rohe, ni kwa sababu aliambia Musa, we ogokorwo kore Ngai kwa Firaoni. Mpendwa wangu, wewe ni Mungu. Haleluya. Nataka nikuambie dunia hili iko na tumungu tudogo sana ambalo tunastahili kufanya mambo makubwa. Wakati Musa alivyoenda mahali pale, swali yangu iko hapa. Wakati alienda kumdhihirisha Mungu, je, alifaulu au hakufaulu? Delaria na dogoko. Nauliza, wakati Musa alienda kukomboa wana wa Israeli, maana yeye ni Mungu mdogo, alifaulu au hakufaulu? Ninaongea na kamungu kadogo kalia mahali hapa ambalo kakorete kutumika. Musa aliweza kufaulu ni kwa sababu ni mfano wa Mungu. Sisi tunakataa kufaulu maana wapendwa hatujajijua. Sisi hatujijui sisi ni akina nani. Tunaona tuko tu ili tukae, ili tusome na tuende nyumbani. Wapendwa, tujijue kutoka siku ya leo. Tujue Mungu ako na haja na sisi, na Mungu ako haja na sisi ili ajidhihirishe. Mungu hataenda kutafuta donke huko nje. Mungu atafuti kitu kingine, anatafuta wewe peke yake. Na ndiposa ninamuona Kaini wakati aliua Abel. Ninaona ya kwamba Mungu alidiru na Kaini ni kwa sababu ya mfano wake. Gayarogosho. Ninaona Mungu akidiru. Yoyote anacheza na wewe umejitabua kuwa mtoto wa Mungu. Wewe ambao unajitoa wewe mfano wa Mungu kwa sababu ya huyu Jehova. Yoyote atacheza na wewe atadiru na baba yako. Baba lazima adiru na yeye. Bwana asifiwe. Wapendwa wangu wa kanisa, tukijijua hatuwezi tukakaa hivyo bure tu. Kama tunaweza kujielewa, Musa hata kama alikuwa na mambo mengi alikuwa anaelezea Mungu. Musa yeye mwenyewe, Mungu akikupointi lazima utadhibitisha yeye. Ninaona ya kwamba hata kama ulimi wake hakuwa na uzemi mzuri, Mungu alitumia yeye akiwa na hiyo udhaifu, na Mungu akajidhihirisha. Ninaona ni wengi sana hatuwezi tukawaongea ambao walijidhihirisha Mungu na Mungu akafanya kazi ndani yao. Siku hizi wapendwa wangu, tunakana maji kwa tumbo, tunakana kustuka, tunaona kama tutamarishwa na hawa watu wamejitokeza na kuabudu miungu zingine. Na wacha nikuambia hata wakati huo walikuwako. Ninamuona mtu kama Yezebel alikuwa anaabudu miungu zingine. Alimake sure amefaulu ili Ahab aombe mungu zake. Kwa nini hao watu walikuwa nafaulu? Ni kwa sababu walikuwa serious na zile miungu wanaabudu. Ninamuona mtu kama Delaila wakati alichukua shujaa wa Mungu ambao alikuwa anaitwa Samson. Naona ya kwamba naye Delaila alikuwa anatumia roho ya uwaji. Kazi yake ni kuangamiza watumishi wa Bwana. Siku ya leo kuna wale wako na roho ya Delaila. Saa yote wanaangamiza watu wa Bwana. Ukiinuka kidogo, roho ya Delaila inakuangamiza. Mpendwa wangu, wacha nikuambie, kama hao walikuwa anatumika na wanafaulu, na je wewe mtu wa Mungu? Ninamuona nabii ambaye anaitwa Elisha. Elisha alikuwa peke yake.
walikuwa naomba miungu zingine. Naona nabii mmoja Elisha. Bwana asifiwe. Imagine mmoja kama mimi, alikuwa nakula kama mimi, alikuwa nafaa kama mimi, alikuwa narara kwa nyumba kama mimi. Ninanona manabii yoyote atakubali, ninakupatia mfano, yoyote atakubali, hapa hatutakuwa sawa. Angalia aliye karibu na wewe, mwambie mimi siko sawa, mimi sitafanya vile watu wanavyofanya, nitafanya vile Mungu ananiambia. Elisha aliangamiza manabii 400. Hata wewe wa mtu wa Mungu siku ya leo unaweza kuangamisha maufalme yote ya kimapepo. Watu wanastuka, tunasema tutapelekwa, tunasema tutauawa, tunasema tutamarishwa. Hata katika maboma tuko na uoga tusije tukaangamishwa. Aria na roho ya nabii Elisha atatoka wapi ambao ni ya kuangamisha, kama upande ule mwingine wanaangamisha hata watu wa Bwana? Tunastahili kuangamisha. Madhani ya rogo. Ukisikia tu mtu anakutisa na kuambia wacha utaona, sumwambie hata wewe utaona. Bwana asifiwe sana. Ninaona mtumishi wa Bwana aliwaambia itani huyo Mungu wenu mnaita. Waliita kutoka asubuhi mpaka jioni, yani Mungu wao haibu. Ninaona wakihaibika mpaka jioni, walijikatakata mpaka damu ikamwagika. Haleluya. Na ninataka nikuambie wewe mfano wa Mungu, wewe ambalo ni Mungu anataka wewe akutumia nyakati hizi. Naona tu mmoja, hata heri kungetokea mmoja kanisa hii aharibu kila falme zote za kimapepo, aharibu kila pigamizi zote, maana hakuna kusamehe. Wakati walifika mwisho, ninaona nabii Elia alisema Mungu, imagine, hakuongea maneno 20. Nitasame tafadhali, niko karibu kumaliza. Alisema tu Mungu, maana alijua Mungu wake, alikuwa na connect na Mungu wake, alikuwa anajua Mungu wake, alikuwa anajua muumba wake, akajua yeye ni mfano wa muumba wake, na ni lazima afanye vile muumba wake vile anavyotaka. Akamwambia ninajua. Siku ya leo mpendwa, ukiomba sema ninajua Mungu unanisikiaga, ninajua Mungu wewe unafanya, ninajua Mungu wewe unatenda. Akamwambia ninajua unanisikiza kila wakati. Akasema na wacha ijulikane wewe ndiye Mungu. Mpendwa wangu, simama imara, waambie Jehova, mimi mfano wako ambalo unanitafuta ufanye kazi na mimi. Wacha ijulikane wewe ndiye Mungu ambalo ninayekutumikia. Wacha ijulikane, na wacha nikuambie Mungu wetu ni faithful. Mungu alishuka akateketeza kila dhabihu ambayo ilikuwa imewekwa, akachukua hao manabii kila moja, wote wakatakatwa na upanga. Je, mpendwa, swali langu liko hapa, unajijua wewe ni nani? Maana tumesema ya kwamba hapo Mwanzo 1:26 ikasema, Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wake. Mungu amekuumba kwa sababu ya mfano wake ili afanye kazi na wewe. Mungu akachukua nafasi akatuambia ya kwamba ili tukaweza kuendelea tukatisa dunia. Hebu tusome huo mstari wa 28. Masaa yetu ni mazuri. 28. Hebu soma kwanza 27. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba. Ndio. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ndio.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Amen. Niko hapo. Sisemi mambo ya kuzaa, yote mnajua. Ili mkaweza kutiisha. Nigeda sijui na lugha ingine tutaongea anje. Unajua kuna mambo unaweza kutenda ili utise mpaka wafalme. Kuna kitu unaweza kufanya, mpendo wangu, hata isikike katika taifa letu na watu waseme na huyu si mtu wa kawaida. Kuna jambo unaweza kufanya udhihirishe Mungu wako ili Mungu atumike mahali pale mpaka utise wafalme, hata walie na masomo ya hali ya juu uweze kuwatisa. Kile ambalo kinatusuilia wapendwa ni vile sisi wenyewe hatutujui, tunaletewa matizo ya uoga, tunakuwa na doubt na Mungu, hatuelewi hili neno tutakanyaga aje na tutaenda namna gani. Mpendwa, jiangalie kutoka kichwa. Ukienda kwa nyumba ujue ya kwamba Mungu amechukua nafasi, amekuumba kwa mfano wake. Mungu anahitaji wewe. Mungu anakuhitaji ili ukamtetea. Mungu anakuhitaji ili ukamdhihirisha. Hata hili kanisa siku ya leo, Mungu wetu anatuhitaji ili ajidhihirishe kwetu na wengi waone huyu Mungu, wabadilike. Munaelewa na hiyo neno? Haleluya. Nionyeshe kwa ishara ya mkono. Simama. Simama tu na Mungu wako, mfano wa Mungu. Je, amesema ya kwamba mukatise dunia. Wacheni tuwache kutiswa na watu. Tuwache kutiswa na watu. Watu wasikuje watutise, maana sisi ni mfano wa mtu wa Mungu. Mungu anatuhitaji siku ya leo wapendwa. Vile na diposa hapa tuko katika uibaji, katika maombi, katika kumuita Bwana hatutosana. Bwana asifiwe. Inalingana na wewe kiwango ambalo mumepelekana na Mungu. Inalingana na wewe umejitoa kivipi ndani ya huyu Mungu. Maana Jehova ako na haja na wewe. Anataka kukutumia wewe, si mmoja. Tusiseme fulani ndiye anatumiwa na Mungu. Saa yote tunasema Mama Kim, asipokuwa uibaji hauwezi ukaendelea. Si yeye peke yake, ako na haja na Catherine, ako na haja na Mama Pato. Bwana asifiwe. Ako na haja na kila moja aliye hapa. Kila mtu adhihirishe Jehova. Bwana asifiwe. Musa akajidhihirisha Jehova, ukombozi ukapatikana. Je, atatoka wapi ambalo Jehova atadhihirika kwake akaweza kukomboa taifa letu la Kenya? Saa hii taifa letu tuko mwisho. Wengine tumesikilia tumbo. Ni kwa vile hatujui kutakuwa namna gani 2027. Atatoka wapi mkombozi atakaye tukomboa taifa letu? Atatoka wapi atakaye komboa kanisa la Bwana ambalo lina neno mambo machafu? Ninaona Elisha wakati aliponyamazisha manabii wa Baali, walinyamaza, hawakuendelea kupiga Jehova tena. Ako wapi? Ninauliza, atatoka wapi ambalo atatenda kitendo kutoka kwa Mungu akajulikana yeye ndiye Mungu? Watu wakaogopa Mungu, watu wamecheza na Mungu, watu wameharibu makanisa. Mukinuka kidogo watu wanasema ni Illuminati, watu wakitenda muujiza kidogo watu wanaambiwa kona pepo. Watatoka wapi aliye na roho kama ya Elisha? Na ili adhihirishe Jehova, watu waseme oh God, yeye ndiye Mungu akumaku. Atatoka wapi wapendwa? Mungu angarii. Jehova anatafuta muumbile wake ili ajidhihirishe. Firauni wakati Musa alienda mahali pale alimface, na wacha nikuambie, Firauni ilifika mahali wakati walipokula
wakati walipokula kondoo, wakaambiwa lazima waweke damu. Mkono wa Jehova ukashuka kupitia Musa. Wacha nikuambie, mpaka Firaoni hakulala, hakupata usingizi mfalme mkuu, mpaka akawaambia, ambieni wana wa Israeli watoke. Wale wote wamekamata watoto wetu, wakati tutamkula mwana kondoo tumumalize, hata wataguswa waachilie. Tutaachiliwa namna gani kama hatuwezi tukasimama katika kidete na kumtetea huyu Jehova? Inulia Bwana mikono, muambie, umeniumba, haukuniumba nikae dunia, umenileta mahali hapa ili Jehova nikudhihirishe. Amesema ya kwamba tukaweza kutiisha dunia. Wapendwa, imefika mahali ufalme wa giza wache kuinuriwa, Jehova ainuriwe. Ni kwa sababu yako. Wakati wa mchezo umefika, wakati wa kuwa na saka na Jehova umefika mwisho. Tuko 2026, lazima Jehova ajulikane kwa ule aliyeumba. Ni kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ndiye muweza wa yote. Lakini mpendwa, ukinyamaza, Mungu hawezi akadhihirika kwako. Mungu hawezi akafanya jambo juu ya maisha yako. Hallelujah. Oh God. Rakalabasheketeriba. Hey, shiririandalabaseria Jehovah God. Niko hapa Rabi. Niko hapa Yesu mwana wa Mungu, ambalo umeniumba kwa mfano wako. Baba, ulichukua nafasi ili Mungu wangu nikuwapo. Rabini, naona wale waliyekuwa kare, Mungu wetu waliweza kutumika kupitia nguvu na uweza wako, ikatambulikana wewe ndiye Bwana. Ninamuona Danieli, Abba Father, Mungu wetu kupitia maombi uliweza kudhihirika mpaka Nebukadnezaru akasema wewe ndiye Mungu. Akasema na Mungu wa Danieli akaweza kuinamiwa. My Father, ninasimama na wewe Rika, ninaomba ya kwamba Mungu wangu niko ready kutumika, ili maeneo haya Rabi wakakiri ya kwamba wewe ndiye Mungu, wakakiri ya kwamba wewe ndiye Jehova. Maana umeniumba Jehova Jire ili nitumike. Ulichukua nafasi ili nitumike. Jicho lako Rabi linanitazama, unanitafuta. Atatoka wapi aliye kama na roho yako? Na ili Jehova akaweza kutisa wafalme, akaweza kutisa kila falme, atatoka wapi shujaa wa kukupigania katika kuzimu, katika nchi kavu, katika hewani? Atatoka wapi kama vile Joshua aliposimama akasimamisha jua, haikukucha, ikajulikana wewe ndiye Mungu? Naomba utusaidie, tusaidie Bwana. Naomba kusaidiwa na wewe, naomba kusaidiwa na wewe. Umechukua nafasi ni kwa ajili yangu Jehova, ulichukua wakati ni kwa ajili yangu Rabi. Naomba udhihirisho wako, naomba kutisa Jehova Jire. Nitise Bwana wale wote ambao wanaabudu miungu zingine, wajue wewe ndiye Bwana. Wale wanakusanyika Baba wakitukuza miungu zao, nisimame kama Elia Mutisibi ili Bwana uonekane. Elisha aliweza kuonekana kwa manabii waliyekuwa kiabudu Baali. Nguvu zako na uweza wako zikafanya kazi wakati ule, nalo jina lako likatukuzwa.
Baba, tuponye Jehova, tuponye Mungu wetu, tusiwe na roho ya kikawaida, tusiwe na roho ya kukusoea, tusiwe na roho ya Bwana wa rehema ya kujipangia kila mikakati kinyume na wewe Mungu wetu. Naomba utusaidie, badilisha kila dada Baba, badilisha kila ndugu ambalo amesikia hili neno, wote wajue wewe ni Muumba, wote wajue unawahitaji, wote wakuelewe Jehova sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Maroho zote zinatugandamisha, maroho zote za deraila ambalo Mungu wetu ni za mauaji zinaangamisha watumishi wako, siku ya leo ninasimama kama Elia Bwana wa rehema, ninachukua power and authority ambalo zinaharibu mighty God, ninasiagusa siku ya leo, ninasisambaratisha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maroho zote ya Yezebeli ambayo inafondea Bwana, inatuma watu wangu ambao wainamie miungu mingine, my Father, hizo maroho ninasikamata, hizo maroho ninasiagamisha katika jina la Yesu. Visu hizi zote Jehova zinazuilia watu wako wasikuinue kama wewe ndiye Mungu, wasikudhihirisha kama wewe ndiye Mungu. Hizo visu hizi zote ninaziondoa siku ya leo. Hey Jehova, mwaka huu, mwaka wa 2026, ninatabiri Mungu wetu, wakati kama umairoho Mungu wetu kadhihirika katika roho na katika kweli, katika jina la Yesu. Tembea pamoja nasi Bwana. Unasikia Mungu wetu, unasikia Jehova.
kiko katikati yetu na wewe, naomba ukakiondoa. Ondoa kila visuilizi zinatuzuilia Jehova tusikuabudu katika roho na katika kweli. Baba, ondoa Jehova ushie milele kila kitu kilichoharibu kinarikota riseteria katika jina la Yesu. Naomba udhihirisho wako ili watu wakajua ya kwamba wewe ndiye Mungu mkuu, wakaelewa jina lako ni jina kuu kuliko majina yote, wakaelewa ukuu wako hata toka wapi katika riboshika. Rabi, tuko hapa na ili tuturiki teria katika jina lako. My Father, my Father, my Father, wewe ni Mungu, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Jehova. Roho zote Jehova jiri za ukafu siku ya leo Baba ninaziondoa. Jehova, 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 Muumba mbingu na nchi, kila falme zote Jehova zinasimama kinyume na kila moja Jehova usidhihirike. Siku ya leo ninaziondoa, siku ya leo ninazigadamisha. Wacha idhihirike wewe ndiye Mungu. Tumia watu wako Roho Mtakatifu wa Bwana, jidhihirisha wakatenda makuu, jidhihirisha wakatenda mambo ya ajabu, wakaweza kutisa adui na kazi zake zote, wakaweza kutisa Jehova na wale wanaabudu sanamu. Katika jina la Yesu nachukua mamlaka Jehova, nachukua nguvu kutoka kwako, nachukua uweza kutoka kwako, na parasika tariba na pasua hii anga Jehova God. Nachukua upanga wa roho na pachua kila anga ya kwanza, anga ya pili ninaipasua, anga ya tatu ninaipasua, anga ya nne ninaipasua, anga ya tano ninaipasua, anga ya sita ninaipasua, anga ya saba ninaipasua. Saba mtakatifu wa Bwana, saba ukamilifu wa Bwana ukashuka kanisa hili, ukamilifu wa Jehova, ukamilifu wa Jehova. Yale umenena Baba ikaweza kutendeka. Visiwi wakasikia, viwete wakatembea, vipofu wakaona. Angara saba na nena angara saba ikafanya kazi kanisa hili, ikafungua Baba, ikarikota rabazaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema hatutatumika tukiwa tumefinywa, hatutatumika tukiwa wagonjwa wa kiroho, hatutatumika tukiwa na mizigo, hatutatumika tukiwa tumefungwa. Rambasha katariba, anga shuka ukarikota na itisa wengi Jehova watakaye ribosheketeriba. Hey, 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 Rabbi, Rabbi, Shekai, mighty God, Shekata Rabayanda, I kontariba sheka, Naharibu kinteriba, Anga sekoteri kota, kwa jina lako riba, kwa jina lako
unasema tutakanyanga nyoka na sige zote. Baba inua, Baba inua wale watakanyanga. Baba rekesha katika roho na katika kweli, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Mungu. Oh God, oh God, oh God, oh Jehova, tuko hapa. Oh God, Gai wa Gai siothe, Gai wa Gai siothe, nĩndarega Mwathani. Jehova, reke tũkũmenye we, reke tũkũmenye we nĩwe Ngai. Woi Jehova mũnene wa ita, woi gatũrũme ka ũthingu, reke andũ aya mahingo kerikota, reke marikonteri aribashanta, reke marikonteri bazeka baba, koriketeri ya Jehova. Unajibu kila sala Baba, unajibu kila dua Baba, otoa kila ribosheketa, arikonteri bazika Jehova, katika jina la Yesu. Nasema ijulikane, nasema ijulikane, nasema ijulikane katika madhabahu ya Overcomer, na ijulikane kanisa hili katika Ong'ata-Rongai. Hapa kuna watu wako, hapa kuna watenda miujiza, hapa watafunga na kuna wezaye kufungua, hapa watasema na kuna yoyote atakuja kusema itatimia, maana wewe ni Mungu, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeshukuru. Asante Bwana, tunasema ni asante. Pokea sifa na